polisi huko Vihiga eneo bunge la Hamisi wameanzisha uchunguzi wa genge hatari linalohusishwa na wizi wa mabavu ikiwemo mauaji na ujambazi. Genge hilo linadaiwa kujihami na bunduki na limekuwa likiwahangaisha wakazi wa maeneo yaliyo karibu na chuo kikuu cha Kaimosi. Huzuni imetanda nyumbani kwa mwenda zake Hilary Amalemba, kijana wa miaka 30. Inadaiwa kuwa mwenda zake alivamiwa na genge lililokuwa limejihami na bunduki na kupigwa risasi zaidi ya 3 kifuani alipokuwa katika eneo lake la biashara. Na hao vile ulikuja walikuwa wanakuja kutake tinani Lewis. Wajukua Colt na pesa. Na hiyo pesa walichukua wakachukua Colt. Sasa bila huyu kijana alikuja kuwasaidia huyu ndio alilenga yeye risasi. Ikapita kwa mlango paka kwa yeye. Majambazi hao walitoweka na shilingi 1150 ikiwemo kiasi kisichojulikana cha dhahabu. Kisa hiki kikiwa ni mojawapo ya visa vya ujambazi ambavyo vimeripotiwa katika maeneo ya Kaimosi, Cheptuli, Makuchi, Shaviringa na viunga vya eneo la Hamisi. This incident is not an isolated incident. We have had similar incidents in several areas. Cheptulu we have had it. Kaimosi we have had it. A hotel has been raided using the AK-47 machine gun. Visa viongezeko vya uhalifu vimechangiwa na kuwepo kwa watu wengi waliofika hapa kwa shughuli tofauti. Kuna vyuo kadhaa vya mafunzo ikiwemo chuo kikuu cha Kaimosi. Yadaiwa genge la majambazi limetambua hapa kunao wanafunzi na wafanyabiashara tofauti ambao ndio lengo lao kuwapora. Kunao pia wafanyabiashara wa dhahabu ambao hukusanya pesa kiasi kikubwa. Sasa wale majambazi wanakuja usiku wanaingilia biashara yetu. Hata mimi nimekuwa na hii shida karibu mwaka mmoja, walikuja kwa duka yangu wakapomoa wakaenda na vitu. So naomba serikali ya ukatuzi na serikali ya kitaifa mtusaidie hapa ili tufanye biashara yetu bila shida yoyote. Haya yote yamechangia uhuni na uhalifu uliokuja na mauti. Sasa wakazi hao wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuwasaidia kwani wanahofia maisha yao. Ni nini inafanyika? AK-47 haiwezi patikana na mtu wa kawaida hapa. Tunataka wale security, NIS, wale intelligence DCI waingie wachunguze hii maneno tujue ukweli iko wapi. Na wasipotuambia sisi tunaenda kupiga firimbi. Na tutataka kila mtu atoke so that hata mheshimiwa Rais Ruto ajue hii maneno. OCPD wa eneo hilo Ruth Lagat amewahakikishia wakazi wa maeneo hayo kuwa msako wa majambazi hao umeanza na kuwa watafanya juhudi ili kuwalinda wakazi. But we are able to respond immediately and we managed to recover everything. They never went with anything. They just disappeared to the forest. And we followed up. We have our sniffer dogs. Grace Murethi, Runinga ya Lookup.